Dale, bado mapambano, wale vimozi lale. Bado mapambano, wale vimozi lale. Bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Ni kwa nini waze? Kunini? Bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano, wale vimozi lale. Bado mapambano, devi muzi lale. Bado mapambano, wale vimozi lale. Bado mapambano, wale vimozi lale. Bado mapambano, iko shida gani? Nataka waje. Ni nini waje? Nataka waje. Waje ni waje. Nataka waje. Ngoja ni waje. Nataka waje. Ngoja ni waitie. Nataka waje. Kidogo ni waitie. Nataka waje goya. Ngoja kidogo waje. Ngoja kidogo. Nataka waje. Nataka waje. Kidogo. Nataka waje. Kidogo. Nataka waje. Ngoja. Barabara funga hiyo barabara. Sawa sawa. Barabara ni barabara. Funga hiyo barabara. Kuna gari kupita. Usimungue barabara. Funga hiyo barabara. Funga barabara. Kuna gari kupita. Ungeni barabara. Kuna gari. Ungeni barabara. Msifunge barabara. Msifunge barabara. Kuna gari. No. Unataka waanja. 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 Hapana, hawasikiangi. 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 Ndugu. Hao ndozi hawasikiangi. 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 Ngoja kidogo. Uitie. Ngojeni kidogo kwa barabara. 20 minutes. Fungueni 20 minutes. Asipotoka, asipotoka, tunangoa hii gate. Tunangoa hii gate barabara. Fungueni barabara. Kidugu ni bado tu. Muzi lale. Kuka menda tu. La vijana muzi lale. Bado mapambano. Vijana muzi lale. Lale lale, vijana muzi lale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Tunaona tuko na wao, mtuweka ndani, mtuweka ndani, mtufunge. Tumechoka. Tuko na wao bwana. Mtumechoka bwana. Unataka unataka wanja. Unataka wanja. Unataka wanja. Unataka wanja. Hapana ni nini bwana? Hapana. Hapana hapana. Hapana hapana bwana. Hapana, hapana tumechoka bwana. Unataka wanja. Hapana, tunataka wanja. Unataka wanja. Unataka wanja. Unataka wanja. Unataka wanja. Wewe ni nini bwana? Sikuwa tumeongea. Sikuwa tumeongea. Sikuwa tumeongea. Wewe bwana, sikuwa tumeongea. Sikuwa tumeongea. Sikuwa tumeongea. Wewe sikuwa tumeongea bwana. Weka pingu. Wewe mwenye msiweke ndani. Weka pingu. Weka pingu. Wana ametuma wengine. Wana ametuma wengine. Hakuna hakuna. Sikuwa tumesikizana bwana. Twende kwa ngali bwana. Sikuwa tumesikizana kwa ngali bwana. Sikuwa tumesikizana kwa ngali bwana. Aya. Sikuwa ngali bwana. Sikuwa ngali bwana. Wewe twende. Twende bwana. Ambia mungai. Ambia mungai. Aina kuku. Supu asiweke mingi. Supu asiweke mingi. Ni chapati ya.